بسم الله الرحمن الرحيم وجينا لمنيزي مungu مينجي ورحمة منيكوريهم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم حقيقة سيسي تلمتوم نوح وقوتواكي waonye kaumu yako kabla ya kuwafikia adhabu chungu. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Akasema, enyi watu wangu, kwa hakika mimi ni muonyaji wa dhahir kwenu. Ani'budullaha wattaquhu wa ati'un. Ya kwamba mumuabudu Mwenyezi Mungu na mumche yeye na mumtii. Yaghfir lakum ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون أتغفرييني مذنبيينو ناتغفرشيني مفاك مودا وليويقوا أكيك مودا ومنيزي مungu تبفيك هاو تلويشوي لايتي مجيوا قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا أكسما إيه مولا وانغو مليزي حكيكا ميمي نموائيت واتو وانغو سيكو نمشانا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا لكن ويتو وانغو هاوكو وزيديشا إلا كوكيمبيا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا نحكيك ميمي كلا نلقوائيتا إلي أباتك وغفريا ولجزيب مسكيو ياو فبدوليب ياو na wakajigubika nguo zao na wakakamia na wakatakabar vikubwa mno. Thumma inni da'awtuhum jihara, tena niliwaita kwa uwazi. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, kisha nikawatangazia kwa kelele tena nikasema nao kwa siri. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara, atakuleteni mvua inyeshe mfululizo. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا na atakupeni mali na wana na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini hamweki heshima ya Mwenyezi Mungu. Waqad khalaqakum atwara, na hali yeye kakuumbeni daraja baada ya daraja. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, kwani hammoni jinsi Mwenyezi Mungu alivyoziumba mbingu saba kwa matabaka. Waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja, na akaufanya mwezi ndani yake uwe nuru na akalifanya jua kuwa taa. Wallahu anbatakum min al-ardi nabata, na Mwenyezi Mungu amekuotesheni katika ardhi kama mmea. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, kisha atakurudisheni humo na atakutoeni tena. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, na Mwenyezi Mungu amekukunjulieni ardhi kama busati. Litasluku minha subulan fijaja, ili mtembee humo katika njia zilizopana. Qala Nuhu Rabbi innahum asawni wattabau man lam yazidhu maluhu
Nuhu wakasema, Mola wangu mlezi, hakika hao wameniasi na wamemfuata yule ambaye mali yake na wanawe hawakumzidishia ila hasara. Wamakaru makran kubbara, na wakapanga vitimbi vikubwa. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna wadda wala tadharunna wadda wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, na wakasema msiwaache miungu yenu wala msimwache wadda wala suwa'a wala yaghutha wala ya'uqa wala nasra. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا, نهاو والكويش وبوتيذا وينجي ولو سوزدشي وليظلوموا إلى كبوتيا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم basi kwa ajili ya makosa yao waligharikishwa wakaingizwa motoni wala hawakuwapata wa kuwanusuru badala Mwenyezi Mungu. Waqala Nuhur rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, na Nuhu akasema Mola wangu mlezi usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wala وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا, hakika ukiwaacha watawapoteza waja wako wala wao hawatazaa ila waovu makafiri. رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِمَنْ دَخَلَ بَيْتِيَ مُؤْمِنًا وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Mola wangu mlezi, nighufirie mimi na wazazi wangu na kila aliyeingia nyumbani kwangu kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume na waumini wanawake, na wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea.